vile inavyokuja ndivyo ilivyo. Mepigwa tena kona. Yannick amefanikiwa kubakisha mchezoni, bado upo. Side on Ibazokiza. Bakari Nondo fisto. Yannick Bangala. Sako la Yannick ndani ya poni. Wanajaribu kuwatafuta Biashara United. Hatimaye wamepata alichokuwa kikitafuta Yanga Africans. Umepigwa msako aina yake. Lakini sherehe kwa Yannick Bangala. Bakari Nondo Mamnyeto ndiye ambaye alikuwa mchonganishi kabla ya Fisto Mayele kuunganisha waya akawasha umeme. Yannick Bangala, taa zinameremeta kwenye lango la Biashara United. Haikuwa tabu kumalizia. Kazi ngumu ambayo imefanyika na wachezaji watatu wote mhimili kwa wakati mmoja. Jaribio la kwanza lilikwama, la pili kwa Yannick Bangala likaenda moja kwa moja.